kwa heshima kubwa fungua neno la Bwana pamoja nami katika kitabu ya Deuteronomy 23 verse number 5. Amen, yasema hivi. Soma kwa sauti mtumishi wa Mungu. Amina nabii wangu, yasema. Lakini Bwana Mungu wako. Lakini Bwana Mungu wako. Amen. Hakukubali kumsikiza huyo Balaamu. Kuna watu Mungu atakataa kusikia sababu yako. Amen. Kuna watu hata waombe maombi gani Jehova hata wai wasikia. Amen. Sababu yako kuna watu Mungu hata wasikia. Amen. Endelea mtumishi wa Mungu. Bwana Mungu wako aliyegeuza yale mapizo kuwa ni baraka. Aliyegeuza yale mapizo. Yaani nataka nisomewe na Biblia mbili ili tujue mapizo ni nini. Nisomee. But the Lord your God will not listen to Balaam. But the Lord your God who didn't listen to Balaam. Instead, the Lord your God turned the curse into a blessing for you. Instead of listening to Balaam, the Lord God turned that curse into a blessing. Amen. Today's message, turning the curse into a blessing. Amen. Kubadilisha laana ikuwe baraka. Amen. Salimia watu watatu waambie turning the curse into a blessing. Turning the curse into a blessing. Ah, kanisa kama hii kanisa ni ya kiroho. Na kama unatutazama online sema kwa sauti every curse upon my life. Every curse upon my life. Sema kwa sauti kila laana juu ya maisha yangu. Kila laana juu ya maisha. Jehova Mungu wa Israeli. Jehova Mungu wa Israeli. Hiyo laana. Hiyo laana. Ikuwe baraka. Ikuwe baraka. Kama unaamini sema haleluya. Haleluya. Sema tena haleluya. Haleluya. Nehemiah 13 verse number 2. Lakabazika tarabayandi. My God. Yes. Nehemiah 13 mstari wa 2. Yasema kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji. Kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaamu juu yao ili awalaani. Bali waliajiri Balaamu ili alaani wa Israeli. Lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka. Lakini Jehova Mungu wa Israeli, yes, akageuza ile laana, yes, ikakuwa baraka. Amen. Nasema kwa jina la Yesu, yes, kwa dakika tano ambazo zimesimama kwa hii madhabahu, yes, kuna laana ninaona zikibadilika, yes, na watu wanapokea baraka za Jehova, yes. Sema rabo shanda limazaya. Rabo shanda limazaya. Unaweza keti kwa kiti yako ya baraka. Yes. Katika jina la Yesu. Sema haleluya. Haleluya. Yaani Bwana alihakikishia Waisraeli. Yes. Akawaambia Waisraeli kuna kitu nataka mjue. Yes. Kuna mtu alitoka kwake akaenda kwa mlima. Yes. Kuna mtu alienda kwa madhabahu zingine. Yes. Hiyo ni ripoti walipewa bila kujua. Yes. Waisraeli hawakujua wala hawakuelewa, lakini walikuwa wanapewa kilichotendeka. Yes. Wakaambiwa kuna mtu anaitwa Balaamu. Yes. Kuna mtu alimwajiri ya walaani. Yeah. Akaambiwa enda ulaani Waisraeli. Yes. Kusiwe na mmoja wao atakayeinuka. Yes. Yule Balaamu akaambiwa laani hawa watu. Yes. Waishi na maisha ya mateso. Yes. Lakini naye Mungu ni nani? Yes. Alipoona laana imeashiriwa. Yes. Akaibadilisha. Yes. Zamani kwa inasema vizuri hiyo laana ikawa baraka. Ninatabiri kwa jina la Yesu, kila laana iliyonenwa juu yako, kila laana imenenwa juu yako, leo inasimama kama nabii. Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Isaia number 44 verse number 26, mimi ndiye Mungu ambaye hufuata neno ya nabii na ninaitimiza. Maandiko ya Hosea inasema kupitia
manabii Bwana akawaokoa Israeli kitabu ya Chronicles 2020 amini nabii na utafanikiwa nasimama kama nabii natangaza laana inavunjika leo nasema laana inavunjika leo sijui nani alikulaani sijui nini aliongea sio kweli waliongea walikubaliana waliweka maisha yako kwa msalabu kuna vile walipanga ukae lakini nimekuja na habari njema laana zote zimenenwa juu ya maisha ya mmoja wenu leo hiyo laana inapinduliwa ninaona unaenda nyumbani huku umebeba baraka ruka juu sema watu watano high five na uambie pokea baraka ambia mtu pokea baraka ambia mwingine pokea baraka pokea baraka kwa jina la Yesu Maandiko inasema ya kwamba walimwajiri Balaamu kumaanisha walitumia pesa yao kuna mtu aliajiri mganga mwingine akaajiri mchawi alitoa pesa yake ndio yule mganga akataja jina yako akarusha laana juu yako lakini kama nabii wa Jehova hiyo laana ninaikamata nasema ninaikamata narudia ninaikamata mapaya walioiashiria katika laini ya laana naachilia baraka katika laini ya madhabahu ruka juu sema ruka mara tatu sema mimi ni mbarikiwa mbarikiwa in the name of Jesus yes hey hey ah hey sema laana sio sehemu yangu laana sio sehemu yangu Jehova anamwambia yes nilikataa kumusikiza Balaamu yes maana alikuwa na kulaani nilikataa kabisa hata walitoa sadaka hata walichinja yes hata walifanya kafara lakini mimi Jehova ndiye nilikuwa faino nilikataa kuwasikia kama kuna mtu ametumana ufanyiwe maombi mbaya na manabii wa uongo ambao ni divina wachawi wa kisasa Jehova hatawahi kuwasikia Jehova hatawahi kuwasikia sema haleluya sema kila laana kila laana kwa familia yetu kwa familia yetu kwa jina la Yesu jina la Yesu ianze kuvunjika ingia kwa makovi ukipiga makovi sema laana ya pesa vunja laana ya pesa vunja laana ya kazi vunja laana ya kuolewa kama watu wa kuoleani vunja hiyo laana vunja ni wa wanunui gari vunja hiyo laana vunja mashamba ya imei vunja ingia kwa maombi ukipiga makofi afunja kila laana funja ingia katika hali ya maombi upigane vita piga hiyo makofi kana kwamba umekasirika useme hiyo laana hiyo kisirani kafike mwisho katika jina la Yesu Kristo huo masikini ufike mwisho hiyo magonjwa yafike mwisho katika jina la Yesu Kristo hiyo magonjwa ikafike mwisho katika jina la Yesu hiyo kisirani ya 2021 ikafike mwisho katika kitabu ya Zaburi yes 16 mstari wa 6 yes Daudi akasema ya kwamba mimi nimebarikiwa wakati kamba yangu ilitoka ilianguka mahali pazuri ikaanza kupokea baraka makaburi mazaya yasema hivi nabii wa Mungu yasemaje kamba zangu zimeniangukia mahali pema kamba zangu sema haleluya zimeniangukia mahali pema yes naam nimepata urithi mzuri sema nimepata urithi mzuri kizungu inasemaje inasema the lines are falling for me in pleasant place yes indeed I have a beautiful inheritance I have a beautiful inheritance haleluya yani kutoka leo yes. Ukitokea kupenga lazima utashika haleluya kamba zako hazitaenda kibaya tena yes. Maandiko inasema kamba zangu yes.
zimeanguka mahali pazuri. Kumaanisha mitego yangu ya pesa imeanguka mahali pazuri. Wapata unafanyia kazi, wacha huo mtego wa kutega pesa. Jehova ulidai kosaya, akalidai chutanifina akalifelo na kunifina. Ukajuu sema rabo shanda, rabo shanda. Watano wa Ivovu ambie pokea baraka, pokea baraka. Abia mwingine pokea baraka, pokea baraka. Abia mwingine pokea baraka, pokea baraka. Nasikia Jehova akiniambia, ile unasalimia neno yako, hiyo laana ya umaskini inavunjika kwa imani yako. Laana ya watoto kutosoma inavunjika kwa jina la Yesu. Na sababu ni mazaya alikunenea laana, yeyote alinena ushindi, akanena hautawahi fanikiwa, akanena utaishi na magonjwa, hiyo laana ninaikamata, hiyo laana ninaikamata. Familia yenu, laana kwa ndugu zako, laana kwa sista zako, laana kwa your brother zako. Nasimama kama nabii, yeyote alipewa hiyo kazi, wakaburi mazaya, unaibadilisha, tabadilisha hiyo laana. Fuka juu sema ndio, baga dala bazai katara prando kazayanda. Yes, yes. Yo. Kila laana katika maisha yako, mahali walishikana, wakaenda kwa Balaamu. Mungu anasema siku ya leo, hata sikia laana yao, napanda ya mzipande ya leo, laana ya kila aina, waliokuwa wameachilia, kinyume na wewe, Jehova wa baba wetu, hata yeuza ile laana, tuwa baraka yako, na kama vile Daudi anasema, laini yake ilianguka mahali pazuri. Kama kula laini yako walikuwa wameipeleka kwa wachawi, leo hii mkono wa Mungu uende kwa ibada za wachawi, iende kwa madhabahu ya wachawi. Mkono wa Mungu uchukue laini yako ambapo walikuwa wameielekeza mahali pa hasara, haiweke mahali pazuri. Kama unaamini, ruka juu sema ndio, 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 ndio. Sema baraka ni yangu, baraka ni yangu. Genesis 12 verse number 2. Yes. Jehova akamwambia Ibrahimu, yani nataka nikubariki Ibrahimu mpaka utakuwa baraka kwa watu wengine. Yasema hivi nabii wa Mungu. Inasema aje mtumishi, nami nitawabariki wa kubarikio. Naye akulaanie nitamulaani. Endelea. Na katika wewe jamaa zote za dunia kutoka leo. Mimi ninabariki maisha yako. Mwenye atajaribu kukulaani tena. Kama mimi ni wewe ningekuwa nimesimama. Hata kuna watu wanapewa notice. Vile Jehova anakuinua leo, yeyote atajaribu kukushusha kupitia laana zao, Jehova ataachilia hiyo laana juu yao mara saba. Sema haleluya. Inua mikono miwili, nataka niombe. Yes. Ramazika talaba. Kabuka Ramazokita. Naona leo ile baraka ninaachilia hapa. Yes. Kile unakabazia, kile hujawahi pata unakipata. Yes. Chochote hujawahi pata Jehova anakiachilia. Amen. Baraka zako Mungu anaachilia. Amen. Njia inafunguliwa saa hii. Amen. Kuna njia ninaona. Yes. Kuna njia ninaona. Yes. Eh. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nisome kitabu ya Ezekiel. That 4 verse number 26. La mazika tala mazai. Nisome kwa haraka kitabu ya Ezekiel. That 4 verse number 26. Apostle Geoffrey, fungua Zekalaya 8. Fungua Zekalaya 8. Fungua Zekalaya 8. Zekalaya 8 mstari wa 13. Tunasii soma Ezekieli. Amen. Ezekieli 34:26 yasema. Yasemaje? Nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote za mlima wangu kuwa baraka kutoka leo. Amen.
Jehovah anataka kufanya watu wote kuwa baraka. Amen. Sema nitafanyika baraka. Nitafanyika baraka. Rakaburi mazikata. Amen. Rakaburi mayanda. Yes. Nitawafanya wao. Wow. Sio nitamfanya yeye. Wow. Nitawafanya wao. Yes. Kumaanisha wote wanaoliamini hili neno. Yes. Wanafanywa baraka kwa ibada ya leo. Amen. Wanafanywa baraka kwa maisha yao. Yes. Wanafanywa baraka kwa maisha yako. Yes. Sema haleluya. Haleluya. Ebu soma tena tirasi. Haleluya, amina. Inasemaje? Nami nitafanya agano la amani nao. Hawa watu nitawafanya kuwa baraka. Yes. Amen. Alafu nikiwafanya kuwa baraka. Yes. Nitafanya agano na wao. Amen. Yani agano inamaanisha kama nimekubariki hautawahi inaadiwa tena. Amen. Kama nimekuinua hautawahi shushwa tena. Yes. Nimeondoa laana juu ya kichwa yako. Amen. Tunaweka agano na Jehova leo. Yes. Tunaweka mapatano na Jehova. Yes. Saba ukibadilisha maisha yangu. Yes. Nitakutumia kia milele. Yes. Sema haleluya. Haleluya. Mtu mwambie ingia kwa agano. Ingia kwa agano. Mwambie mwingine ingia kwa agano. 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 Endelea kusema tirasi. Amen. Nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote za mlima wangu kuwa baraka, nami nitaleta manyunyu kwa wakati wake. Yatakuwa kwa manyunyu ya baraka. Amen. Unaona manyunyu ya baraka. Amen. Yaani kile ninaona leo baba ninakushukuru. Thank you Jesus. Kitabu ya Luka Yesu alifika mahali akasema, baba ninakushukuru sababu hawa watu wananisikizana. Kweli. Yesu akashukuru Mungu. Amen. Sababu kuna watu walimsikia. Amen. Wale wananisikiza ninashukuru Mungu sababu yako. Amen. Mungu ameniambia utakuwa baraka. Amen. Kuna manyunyu inaachiliwa hapa saa hii. Hallelujah. Kuna manyunyu Mungu anaachilia. Hallelujah. Na ni manyunyu ya kukufanya baraka. Amen. Kuna laana ninakuondolea leo. Yes. Kuna laana, laana. Mhm. Laana. Yes. Maisha unaoyaishi kuna laana iliongewa. Ehe. Kuna laana ilinenwa kwa watoto wako. Iondolewe. Sema haleluya. Haleluya. Sio rahisi mfungwa akiwa kwa njera ajitoe. Kweli. Unahitaji aliye nje akuje akutoe. Ni kweli. Nimekuja nikutoe kwa hiyo njera ya laana. Yes. Nasema ninakutoa kwa hiyo njera ya laana. Amen. Mungu anayenitumia kuombea watu wanapona. Yes. Atanitumia saa hii kuvunja hiyo laana. Amen. La kabazika ta. Hata kama mwenye alikulaani alikufa. Yes. Nasema kwa jina la Yesu. Yes. Nikikubariki hizo laana zote zimeisha. Amen. Soma hiyo Biblia. And thus you have been a byword of cursing among the nations. Unasoma kitabu gani kijana yangu? Zechariah chapter 8 verse 13. Thank you so much. Naweza keti, keti. Amen. Keti. Soma. Ehe. And as you have been a byword of cursing among the nations, uh-huh, O house of Judah and house of Israel, yes, so I will save you. Yes. And you shall be a blessing. Fear not, but let your hands be strong. I will save you. Amen. From any kind of curse. Yes. I will save you. Yes. Nitakuokoa. Amen. Nitakuokoa. Amen. Kutoka kwa laana yote. Uh-huh. Amen. Takuokoa. Amen. La mazia ndalaba. Thank you. Takuokoa. Amen. Na utakuwa baraka. Na utakuwa baraka. Amen. Wangapi wako tayari maisha yawe baraka? Amen. Wangapi anasema nimechoka na laana za shetani. Nimechoka kuhangaika na kusumbuka kila wakati. Nimechoka. Sio sehemu yako hiyo. Si sehemu yangu. Jehova abadilisha maisha yako. Amen. Mungu wa mbinguni abadilisha maisha yako. Amen. Laana za magonjwa zinavunjika saa hii. Amen. Nasema laana ya ugonjwa inavunjika saa hii. Amen.
Inua mikono miwili sema kila laana. Kila laana. Sema kila laana. Kila laana. Inayonifuata. Inayonifuata. Iondoke kwa maisha yangu. Iondoke kwa maisha yangu. Sema baraka za Jehova. Baraka za Jehova. Fuata maisha yangu. Fuata maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nikiomba saa hii. Yes. Laana zinakuja mara mingi. Mhm. Mtu wa familia anaweza kuwa alilaani wazazi wako. Mm. Na wewe unapitia mashida yao. Mm-hmm. Sema amen. Amen. Laana nyingine inakuja na wachawi. Mtu anaweza enda kwa mganga aseme laani. Laani huyo mtu. Mm-hmm. Mganga nilaanie huyo mtu asiwaifanikiwa. Mhm. Nilaanie huyu mtu aishi na madeni. Mm-hmm. Nilaanie huyu mtu aishi na magonjwa. Mm. Ninaondoa kila aina ya laana. Amen. Nasema kila aina ya laana. Amen. Nataka kuombea huyu mama huyu. Nilegwa tuna yakende diamboele mtumie. Amen. Akora kwa imuru aru mondo ne aronga me bakuve nake. Sijali. Unaitwaje? Rundia. Ah, nataka nimuombe maana ninaona akili yake rudia haiko sawa. Kichwa yake haiko sawa. Tangu 2013. Ndio wakati akili yake ilipotea. Mungu ameniambia namrudishia akili yake saa hii. Amen. Hallelujah. Shangilia Yesu vizuri. Amen. Ninasikia Mungu ninayemwabudu kinisaidia. Umehangaika sana na huyu mama. Kabisa kabisa. Umehangaika kabisa. Kabisa. Unashindwa utafanya nini? Mm. Mungu ako na dawa yako mama. Amen. Lida iko zina master fire. Kuna mtoto kwa Mombasa. Yule ananifuata. Yule mtoto anakufuata. Thank you Jesus. Makofi kwa Yesu kwa kufunua hilo jambo. Mudhani ni nani? My sister. Sister yako. Ako hai ama alikufa? Ninaona kaburi. 2002. Ninaona kaburi ya Mudhoni. 2002. Mudhoni ni nani? Sister yangu. Na alikufa. Thank you Jesus for fulfilling this. Ninaona kazi ya kutengeneza maji. Naona kazi ya kutengeneza maji. Plumbing. Hiyo kazi ya plumbing ni ya nani? Ilikuwa ya mzee wangu. Hiyo kazi ni ya mzee wako. Ah, shakatola babuzaya. Prophetic house. Nasikia Mungu akiniambia huyu mama kuna mtu aliachilia maneno mabaya juu yake. Yes. Na huyu mama akili yake ikakuwa ikabozika. Oh, naona amejikojolea. Mhm. Ashakojoa. Usijali. Kweli Mungu amenionyesha vile unahangaika. Kabisa. Anajikojoleanga. Kabisa hata kujiendea choo. Kwa nyumba. Oh, mwadhani. Ninajua Mungu analeta hawa watu kwa hii madhabahu. Yes. Sababu Mungu anaamini. Mm-hmm. Yeye atawaponya wakiingia hapa. Kabisa. Amen. There is God in this place. Amen. Unarudi hapa mama na ushuhuda usio wa kawaida. Amen. Amen. Amen.
Hii kuama ninaona mkiama sehemu fulani na mkaenda sehemu ingine na mkajenga mkakaa huko. Ni kitu gani iliendelea? Mimi sijui ni vile mtu mzee alikuwa huko Shakao. Auelewi kile kiliendelea. Sijui kile kiliendelea. Mlikuwa mnakaa wapi? Kisisi. Mlikuwa mnakaa Kisisi. Na mkahama. Mkaenda wapi? Shakao. Mkaenda Shakao. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Wangapi wanaamini huyu mama anapona? Yes. Inueni mikono niombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu. Yes Lord. Huyu mama anaitwa Rudia. Yes. Baba, nimeshika kichwa yake. Yes Lord. Oy. Nimeomba Bwana, shukisha nguvu zako. Yes. Achilia neema yako. Yes. Nafunja kila roho. Vunjika. Nafunja kila madhabahu. Vunjika. Pepo uliotumwa. Yes. Ili kumfungua huyu mama. Yes. Ninaachilia moto juu yake. Yes. Naachilia moto juu yake. Yes. Achilia huyu mama. Yes. Achilia mwili wake. Achilia. Achilia maisha yake. Achilia. I set the lady free in Jesus name. Amen. Ah, tupe Yesu makofi mazuri. Amen. Amefunguliwa in the name of Jesus. Amen. Inua mikono yako nikuombe. Sema kila laana. Sema kila laana. Sema laana zote. Ziniondokee. Ziniondokee. Kwa jina la Yesu. Ziniondokee. Sema kwa jina. Mire. Mire njura. Mire. Sema Yesu, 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 Yesu. Yesu, Yesu. Sema Jesus. Jesus. Nitawale. Nitawale. Inua mikono juu. Nataka nikufukuzie mwanaume anakuja kulala na wewe usiku. Kuna mwanaume ninaona anakuja na laini ya mashetani analala na wewe. Kunaye? Kuna vikete. Na huyo mwanaume amekwambia kwa sauti atatesa maisha yako mpaka mwisho. Na mama wote kungiona akenimira tukuna mete. Kuna mtu anaweza tafsiri hiyo lugha? Geoffrey. Anasemaje? Hebu nieleze mama. Na mama wote kungiona mundu akumurengetiria kimama nani? Ninaona mtu akikuja usiku kwa kitanda analala na mimi. Bwana yangu. Na huko kutoka kwa bwana yake. Na huyo mtu unamjua? Anaitwa. Au mjui? Lakini kuna siku alikutajia jina yake. Anaitwa Mungu. Hey. Kuna siku alipomaliza kukutumia alikuambia mimi naitwa fulani fulani. Mm. Alikuambia anaitwa nani? Joy. Nikikuombea saa hii unafunguliwa. Amen. Na Mungu atarudisha familia yako. Amen. Hiyo familia yako ilivunjwa na mashetani. Uliolewa na watoto wawili. Uliolewa ukiwa na watoto wawili. Na wale watoto shetani akawaharibu. Ninaona walitoka wakaenda wakakua kwa tauni fulani wakakaa kama chokora. Chicago. Wakaenda Chicago. Oh. Na wakakua kama chokora. Ninaona ukingangana vile watakurudia lakini umeshindwa. Mungu ameniambia yule alilaani watoto wako. Mungu anabadilisha hiyo laana. Amen. Mungu anabadilisha hiyo laana. Amen. Jehova anabadilisha hiyo laana. Amen. Wangapi wanaamini Mungu hai marabo atabadilisha maisha yao ndani? Atabadilisha. Inua mikono nikuombee. Baba, katika jina la Yesu nakamata hiyo maloho. Yes. Nakamata hiyo manjini. Yes. Nakamata hiyo uchawi. Yes. Funja hiyo malaria. Funja hiyo laana. Achilia maisha yake. Yes. Achilia anga yake. Yes. Katika jina la Yesu Kristo, chukua vinyago zako na uende. Yes. Wewe mwanaume unayejiita Joel. Yes. Achilia maisha yake. Kutoka kwa mwili. Yes. In Jesus name. Amen. Amen. Rakabuzi katala mazani. Oh yes Lord. Jehovah Mungu wa Israeli. Ndio yes. Baba. Jehovah Mungu. Mungu wa Israeli. Kuna Mungu kama. Simama mama. Hapa ni. Shika mikono yangu nikuombee.
Weka mikono yako yote miwili hapa. Mungu ameniambia nikuvunjie laana ambayo imetesa maisha yako sana. Amen. Kwa sababu roho yako imempendeza Mungu. Hiyo laana ikivunjika leo. Amen. Kuna ripoti utapata na italeta furaha kwa moyo wako. Amen. Amen. Mama yako alikulaani na akakufa. Yes. Akasema huyo ni kijana yangu. Hiyo neno tu ilikuwa laana. Alipokusema tu huyo ni kijana yangu, hiyo ni kumaanisha laini ya ndoa iwezi ikasimama. Sababu katika hanga umetangazwa wewe ni mwanaume. Nataka niseme wewe ni msichana wangu. Hallelujah. Thank you Jesus. Na kuna neema ya kutumikia Mungu kubwa. Amen. Na wakati wake umefika, unyenyekee sana kwa Mungu. Amen. Umefika kama vile mimba inafikishanga wakati wa kuzaliwa. Amen. Unyenyekee ridai kozina katalamu. Nakabuzika talamazianda. Shalalabosh. Okay. Touch. Touch. Yes. Amen. Shalabazika talaba. Thank you. Diga talaba. Nikiwa kwa huyo maraika, nimefungua anga yako. Amen. Yes. Una hudumu na kanisa gani? Pentecosto. Okay. Universo. Wewe ndiye mchungaji huko? Wewe ni mchungaji. Mungu wangu anakupigania saa hii. Amen. Nimefungua anga yako ya pesa. Amen. Laana ya mateso kwa watoto wako. Yes. Nimeifunja. Nimeifunja hiyo laana. Achilia maisha yake. Achilia roho yake. Achilia. Hautamtesa mpaka kwa mafuta tena. Yes. In the mighty name of Jesus. Shakata. Wakabo. Rimazika. Yantala mamoria. Yes. Posha krabozi na mayanda bazo. Amen. Hiyo laini ifunguke. Amen. Mungama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu ameniambia nikuombee. Unasikianga lugha gani? Unasikia lugha gani? Unasikia Kiembu ama Kiswahili? Kiembu. Kiembu. Aya. Inua mikono juu. Okay, yachale goro. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bariki nyumba yangu. Bariki nyumba yangu. Na ubariki maisha yangu. Na ubariki maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Unaendanga kanisa gani mama? Katoliki. Ah. Nani anaitwa Luguru? Mimi. Oh. Hey. Hallelujah. La mazika tala mazai. Nani anaitwa Murithi? Kijana wangu wa kwanza. Kijana wako wa kwanza. Oh. Amen. Thank you Lord. Nataka basi niwaonyeshe ninaposema ninavunja laana kile ninamaanisha. Ninaona mamu ulipo lidai kozina ukamzaa mtoto wako anaitwa Murithi. Na ukaandikisha jina yake Murithi ukiwa hospitali. Ndio. Bwana yako alikuja na jina Jeremaya. Ndio. Kwa hivyo mtoto anaitwa Murithi kulingana na vile ulimuita. Lakini baba yake alikuwa anataka aitwe Jeremia. Aitwe Jeremia. Ulimzaa mwaka gani? Wamsialile mwaka uliko 1975. Ninaona mtoto anaitwa Hosea. Ndio. Anaitwa nani? Hosea Mugendi.
pasea mugendi. Thank you, Jesus. Huyo ni mtoto wako mwingine. Uko na mtoto anaitwa Amos. Ndio. La mazika. Amen. Can I prophesy? Ah, Bwana yako alitaka sana watoto waitwe majina ya Biblia. Ndio. Lakini wakati huo wewe 1979 na huko unaelewa maana ya hiyo majina. Sikuwa. Mam, nataka nikuombee. Asante. Saa hii tuko mwaka wa 2022. Ndio. Mwaka wa 2012. Ninakuona ukienda kwa saluni Embu ambayo ulitengenezwa nywele na msichana anaitwa Margaret. Ndio. Margaret ni nani? Wambet. Hallelujah. Prophetic accuracy. Margaret ni nani? Imekuwa mrithi. Ni bibi ya mrithi. Ndio. Ambaye mrithi ni kijana yako. Ndio. Kwa hivyo wewe kwake wewe ni mother in law. Ndio. Amen. Sitaki kuongea zaidi hapo. Lakini kutoka utoke kwa hiyo saluni, nywele zako kwa kichwa zilingoka. Ndio. Oh. Nataka nikurudishie nywele zako saa hii. Amen. Saa hii. Saa hii. Asante. Saa hii. Amen. Umeenda hospitali? Ndio. Ukaambiwa ni nini? Hawakuniambia lakini walinipea dawa ya kupaka. Alafu asija kuwa tena nywele haijawahi mea tena. Utanikubalia nikupake mafuta mahali hiyo nywele imetoka? Niletee mafuta hapa. Amen. Toa kitambaa mami, hiyo nywele itamea, itamea. Oh yes. Wow. This is what happened. Hivi ndivyo ilifanyika kwa mama. Mm-hmm. Ni kuenda saluni tu. Sijui hiyo saluni ilikuwa na nini. Lakini mama, nywele yako nairudisha saa hii. Amen. Unaamini hivyo? Amen. Mimi naitwa Apostle Kinoti. Amen. Kabozai. Amen. Mimi naitwa Apostle Kinoti. Yes. Baba, katika jina la Yesu. Yes, Lord. Hiyo laana nimeivunja. Ivunjike. Hiyo laana nimeivunja. Ivunjike. Hiyo laana nimeivunja. Ivunjike. Baba, umeniambia nywele ilichukuliwa. Yes. Na ikapelekwa kwa mganga. Yes. Mganga alikuwa muue huyu mama. Yes. Mwaka wa 2013. Yes. Lakini Mungu ulimsaidia. Yes. Sababu Bwana yake. Yes. Ameita watoto majina ya Biblia. Yes. Na sababu 2022. Yes. Amekuja kunitafuta. Yes. Wewe Mungu wangu, hey, nywele na ime. Yes. In Jesus name. Amen. Rudisha kitambaa.